Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩna gĩthomo kĩnene. Gĩthomo kĩa ũrĩa wagi wa ũreri mwega ũrĩ kĩambĩrĩria kĩa thabarĩ ya njera kũrĩ andũ aingĩ a ũkũrũ wa thĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩwe ndĩ nake tabarĩra-inĩ ũmũthĩ. Ndeto ĩrĩa egũtũhe nĩ ya kũmakania ma. Nilipata boli nikiwa form 2. Ilikuwa 2017. Na hapo ndo ni after ku drop out sikurudi shule. Juu sikupata mtu mwenye nezaachia mtoto ati nirudi shule. Nikabaki kwa saa kama mama. Mimi ndo nashughulikia mtoto wangu, nilikuwa na 17 years. Na nilikuwa peke yangu juu I'm an orphan. Sina mzazi, niko peke yangu, sijazaliwa hata na mtu. I'm all alone. Jikuta niko peke yangu na niko wakina mama yangu. Tutakuza, nikaanza kuhustle. Kusuka ndo nisaidie mtoi wangu. Mũirĩtu ũyũ aranjĩrĩria na kũndirikania ũrĩa mũtũrĩre wake wa nahau kabere warĩ wa kũgeria kana nyone. Kitu ninaweza sema ni hard kuishi maisha peke yako bila kupata mtu mzima mwenye anaweza kukwambia hii ni mbaya, hii si mbaya, fanya hii, fanya hii. Mimi nilikuwa nafanya vitu kwa kujisaidia. Yes, nilikuwa nasomeshwa na my grandpa. Nimegrow kujua kama ni babangu, umeona. Alikuwa ananilipa school fees, yes, lakini vitu zingine sikuwa napata. Alafu niko, yeye ni mwanaume, mimi ni msichana, naishi peke yangu. Kuna vitu zingine hata kwa hii ni advice. Alafu sasa mapenzi ila mama mimi sina. Sikuwa najua. Nafanya vitu kujiambia. Sometimes naenda kusuka, maybe ndo nikuje nijibaye vitu ndogo ndogo za wasichana. Sometimes hata naogopa kumuitisha vitu kaa pad. Kumwambia sina hii. Jupia alikuwa mkali. Ukimutisha hii anakujibu na ukali. Sometimes hata seziona aja kumutisha juu, atanipigia kelele, unaona. Sasa hizo uko shule gani? Sasa nilikuwa shule, nilikuwa high school. Na usisahau pia primary, hivyo ndo nimesoma. Hiyo ndo maisha yenye nimesomea. Ya hivi, lakini alinisomesha, yes, sezi kata. Alikuwa ananilipia school fees. Hakuna siku nishaifukuza ati school fees. Lakini hizo vitu ndogo ndogo ya shule sikuwa nazipata. Aya, kwanza kwa relationship bethe nilianza nikiwa young sana. Nilianza after kumaliza class 8. Ndio tabia nilianza, juu hakuna mtu wa kukukataza. Nilikuwa day school. Nilikuwa nasomea shule nyingine huko inaitwa Athecire. Kwa side za Baringo. Grandpa wangu alinipromise atanipeleka boarding school nikijoin form 2. Na bedha alitimiza juu ilikuwa ni supposed kujoin boarding school ya girls. Lakini nikamdisappoint. Nikapata ball. Hivyo ndo aliniacha nikabaki saa peke yangu. Huu mwanaume, tumuite Moha, akuwa mtu mwenye amelelea ushago kama mimi. Yeye alikuwanga mtu bontao. Alikuwa anakujanga every December. Likizo ya December ndo anakuja hiyo maeria, na tulijuana kitambo bedhe nikiwa miyanga. Sa hiyo time ndo relationship ilikuwa sa imeanza kuwa serious nikiwa form 1. Tukaendelea vizuri, alikuwa anaenda Nairobi, akirudi tuko pamoja. Until sale nikapata boli ya 2017, nilipata hata bila kujua, sikuwa najua. Na juu nilikuwa peke yangu, alafu nimelelewa na kazini yangu, msichana, pia alikuwa na mtoi. Ako na mtoi wake, mimi niko na mimba, tuko home. Mepitia maisha ngumu by the way. Mũirĩtu ũyũ acokire gũka gũkũ Nairobi acamanie na mwendwa wake, ithe wa mwana wake. Kĩambĩrĩria kĩa haranio mũtugo ũrĩa wĩkuo kũrĩ ndũgũ nyingĩ. After she move on na life yangu, mwanaume tena akajitokeza, anataka kumtoi. Sasa alitokea ile pa, hata sikuwa najua. Alinipigia simu, nikaresiwa, akaniambia nataka kesho mkuje Nairobi. Nikamuuliza aje na hata tujejipanga. Akaniambia hapana, nataka mkuje hivyo venye mko. Akanitumia fare. Nikaona nkaa ni joke. Nikaenda nikakuta kazini yangu mwenye tunakaa naye, nikamuelezea. Juu sasa yenye ni bad influence. Aliniambia nini? Usijaribu kuacha chance nimekam. Hii ni za opportunity yako ya mwisho. Na unajua opportunity comes once. Unaweza acha ukose nyingine. Mimi nikaona yenyewe ni baba mtoi wangu. Na nataka tuende to move in pamoja. Sasa nilikuwa namwambia imesha ndoa mimi siwezani nayo. Akaniambia hakuna mali pagumu, as long as ana provide everything. Waenda.
nikamsikiza, nikaacha vitu nyingi nilikuwa nafanya mimi nikakuja Nairobi ni 2020 January nikakuja Nairobi. Maisha yenyewe ilikuwa poa, tunaishi vizuri. Lakini venye tuliingia February wanaume akachange automatic. Mimi razijui nini ili happen. Akikuta message kwa simu yangu ananipiga. Hadi nilikuwa nagopanga kupigia sister yangu huo kazini yangu simu nimwambie ati nimepigwa juu naona aibu. Alikuwa ananipiga vibaya sana. Gari akikuta anything hata aizuliza huyu ni nani na amekupigia kwa nini. Sometimes nakuta namba mpya kwa simu hadi nilikuwa naona nikani yeye ndo anafanya nipigiwe simu akuja anipige. Tukaendelea hivyo until March. March nikamchoka. Sasa mimi nilikuwa nimedecide si corona ilikuwa ishaingia, nilikuwa nimedecide nirudi home. Hata nimtoroke nirudi home na nimwachie mtoto. Sasa hapo nilikuwa nimesema hakuna mali naenda na mtoto, naenda peke yangu. Naacha mtoto. Nilikuwa nimepanga yangu nini ikatokea lockdown. Hakuna kwenda Nairobi, hakuna kuingia Nairobi na hakuna kwenda Nakuru. Sasa ikabaki tuko tumesikia ti lockdown inakuja for 1 month. Alafu itolewa, nikasema acha nivumilie, alafu nitoke. Maisha ikakuwa ngumu kabisa. Until sasa venye tuliingia April, mimi nikadecide sasa nitoke. Hadi kuna time alinipiga, nikakasirika, nikamjibu vibaya. Hadi mamake akakuja akasolve hiyo issue, ikaisha. Lakini sasa mimi nilikuwa nimemchoka kabisa, nilikuwa nimemchoka. Hata akiniambia anything nanyamaza, akiniongelesha simjibu, namfanyia kinga nataka lakini mimi simjibu. Ado ona mataikaranetie muno mathire na mbere na gukanirira bara bara mahida mothe. Timu yangu ikaanza kuflashiwa. Na mwenye alikuwa ananiflash ni aunti yangu, msijua alikuwa anataka nini. Na sina credit na ni time ya kafi, hakuna venye nizenda kwa duka. Nikauliza, nikatext sister yangu nikamuuliza, "Babu uliza shekia anadai nini? Jumi sina credit." Akaniambia hata mimi sina credit na sasa siwezi toka. Unajua aliniuliza nini? Wewe uko sure ni aunti yako anapiga ama ni wanaume wako? Nikabaki zile za ha. Fikiria nyo utafikiria hiyo ni yako. Imagine alitoka mali alikuwa amekaa, akakuja mali nilikuwa nimekaa. Akazoom simu yake, akaanza kuchat na wasichana. Akamaliza kuchat juu hatuko na akili, tulikuwa bado wadogo. Amaliza kuchat akaona si enough, akachukua credit akapiga. Akapiga msichana akamuuliza ati hello. Alijua alikuwa anafanya kazi ya hardware ya Bamburi. Nikamwambia leo tume drop huko area ya kwenye, wanaambia msichana sije kuona. Kwani ulikuwa? Demo akamwambia unanichocha. Sinajua sisi uko kwako na uko na bibi yako na uko na mtoto kati. Ah, kila mtu anaishi huko maisha yake. Everybody ana kila mtu anaishi maisha yake. Demo akamwambia ah, unanienjoy. Akaniambia akaambia boy na ninja akaambia nikuite mtoto ndio jioni niko kwa nyumba. Akaita mtoto akaitika akasema wa ati basi kesho mnaka me kesho nakaa mtakuja kumuona. After alikata simu yake, si pia mimi niko na namba. Simu pia nikapiga. Nika text nikapigiwa. Mtu watu wetu nilikuwa nimewachanga hangi. Nika text akanipigia. He after amenipigia si pia mimi nikaongea kumudhi. Saliniudhi. Pia nikaongea kumudhi. Nikamuuliza huyo boy alikuwa anaitwa Brayo. Kwaje akaniuliza kai kwani suliniambia uko kwako, nikamwambia niko na kuenjoy nishi na kazini yangu. Kila mtu na venye sasa corona imetokea job yangu ilisimama na na plan venye nitarudi home. Akaniambia wa mimi niko nishaanza kushikwa na stress, kwani ulienda ukoleka hivyo hivyo? Nikamwambia sikuoleka, mimi niko tu kai. Sikumaliza hata kuongea, alini slap. Ilikuwa nilienda kukutana na gas ni venye nilikuwa nimeizima. Hapo sasa ndo niliamka na hasira. Kamuliza unanislapia nini? Akaniambia nilikwambia nini huku ni kwangu. Mimi ndo kichwa kwa hii nyumba. Mimi ndo everything. Nikamwambia kama wewe ni everything, umezoea kunipiga leo ufanye nini? Unipige. Akanekelea supu nikaamka na malini langu kia kulikuwa na kisu nikaamka nayo. Akaniuliza unataka kunidunga? Nikamwambia siwezi kudunga, but ukinisongea ndadu kitu nye nita regret kwa maisha yangu. Ugotigana kwa mwiretu oyo mwedwa wake na mwana wao kwari umwe gukwa uri ongi guthie njera na mwana gutigwo atari na aciari. Tuye ni mdaring, imagine alinisongea na akaanza kunyonga tukio kwa mlango. Namwambia niachane, hadi nikamhesabia muha wana achana na mimi. Achana na mimi tu. Imagine ya 3 misi kuona venye nilekelea kisu nikatoa.
akanipush nikatoa. Hapo sasa nilibaki zile za nimefanya. Akatoka nje, mimi nikamfuata. After nimemfuata nikaona ni stress time anaenda kushika hivi gate. Akarudi reverse na nilikuwa nyuma yake akaniangukia. Sasa nilimfungua hivi jacket yenye alikuwa amevaa nikaona yenyewe nimemstab na nimemstab mbali. Nikaanza kuishikilia nimetense. Nikachukua simu, nikapigia kazini yake, nikapigia watu wa kwao. Wakakuja mbio. Alikufa hiyo siku. After amepelekwa Mbagathi. Akakufa. Ota uria jugire hau kiambiriria. Ureri ni urate maita mirenene hari kurehe andu aingi njera. Makosa ni kukosa wazazi. Na hata si kukosa wazazi peke yake. Kukosa mtu mwenye anaweza kukulea, akwambie hii ni mbaya, hii ni mzuri. Fanya hii, wacha kufanya hii. Na kupata everything ukiwa shule. Ukiprovide everything, hakuna siku nyo utaifanya mambo zingine nyifai. Ukishapata, ukilipo school fees, unapata everything yenye koi. Unasuppose kuwa na shule, hakuna da vinyo nizafikiria maneno ya wanaume. Hakuna, hasira si kitu poa. Na kudaa, na kusema kitu mbaya na mdomo wako, kukiri. Kitu happen. Kama singe mwamenda, fanya kitu nda regret kwa meshangu. Siku anajua ntajipata jela. Ara sikuwa ishikuwa. Hini kisi ya kwanza kwa maisha angu. Mwiretu oyo aikaraga oro akihoyaga mohera mahida kwa mahida agitide kaga kiohoki ya miaka enana. Nimeishi kuomba msamaha kwa familia kwa kijana. Wakani promise wamenisamehea. Lakini after nilifika koti, nilijua vitu ni different kwa ground. Nilikuta kumbe hata hakuna mwenye amenisamehea. Wanataka nifungwe. Ningeomba familia angu msamaha. Wote nye niliwakosea. Wenye hata wataki kuniona na kunisikia, ningeomba msamaha nisamehe. Pia familia kina marehemu, mama Muhasa na sana, mimi ningeomba nisamehe kabisa. Yeye ndo alikuwa ananiambia nijaribu kuomba, Mungu anisamehe, juu pia amenisamehe, lakini nilikuta hajanisamehe. Lakini nampea time anisamehe, hata kama wako na mtoto wangu, na sijui kama hata nitaimpata, na nitaimuona. Wanichungia mtoto wangu. Naomba tu wanisamehe. Juu najua pia niliwakosea. Sasa niko remorseful, najutia, na regret all things nimekuwa nikifanya. Na regret sana, si ati niko sawa jela, siko sana. Maisha jela pia ni ngumu. Kanani, ni refu. Lakini na hope tu, Mungu ataingilia kati. Hiyo kitu ni ngumu. Ana nikikaa hivi sometimes nalianga juu nikikaa hivi nafikiria niliua mtu. Ni hard. Hata sisi niasema nikiza toka niende home. Juu kila mtu ananijua. Nikipita hivi watakuwa nasema nini. Jetago Simon Kibe. Na eo netafarira ya jera inishito. Kuma jera ine atumia ya rangata goku Nairobi.